Thanksgiving and supplication. Hallelujah. Kwa hivyo, ya kwanza nimesema ni adoration. Hiyo ni njia ya kumsifu. Hallelujah. Ya pili ni convention. Ya tatu ni thanksgiving. Na ya nne ni supplication. Bwana Yesu asifiwe. Na Saburi 111 kuanzia hapo moja hadi nne. Na Psalms 111 from 1 to 4. Biblia inasema hivi. Haleluya, nitamshukuru Bwana. Kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo. Na katika mkutano, matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo. Na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiwa mfalme, akajua ya kwamba kuna njia ya kumwendea Bwana. Na njia ya kumwendea Bwana, ya kwanza ni kumshukuru. Ya kwanza ni kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomuinua Bwana kwa matendo ambayo amekutendea, unapomuinua katikati ya unyovu wa moyo, ama barazani kwa wanyofu wa moyo. Haleluya. Wakati mioyo yetu imenyofika na ili iweze kumtukuza Bwana na kumuinua Bwana, wakati huo ambapo tunamshukuru, tunamuinua, tunamwambia matendo yake. Na wakati unapoenda mbele za Bwana, hata kana kwamba hautaweza kuomba sana, unaweza anza na kumshukuru kwa kupitia wimbo. Haleluya. Unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa wema wako. Asanti Bwana kwa nguvu na uwezo wako. Asanti kwa yale yote ambayo umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumshukuru, matendo yake ni ya ajabu. Mungu anayeweza tengeneza njia mahali hapana njia. Mungu ambaye anayeweza kuponya. Haleluya. Unamwadoa kwa yale yote ambayo ametenda. Aliposa Daudi akasema ya kwamba nitamshukuru, nitamtukuza kwa ukuu wake na matendo yake. Haleluya. Ninapoangalia watu wakati president anatembelea mahali, watu hawanzake kumwambia kwamba tunataka ututengenezee barabara. Wanaanza hivyo. Wanaanza na kumsifu. Wanaanza kumsifu yale ambayo ametenda. Na wanapoanza kumsifu, wanamuonyesha matendo ambayo ametenda, makuu ambayo ametenda, baadaye wanakuja kumwambia, na hii barabara ya hapa kwetu imeharibika. Sidi kweli? Umeomba sifa kwa yale matendo ambayo amefanya. Kwa hivyo kwa aina hii ya adoration, wakati tunapoenda mbele za Bwana, wakati mwingine huwa tunasahau tunapoenda mbele za Bwana, tunamwambia mambo mengi hayana mpangilio. Lakini ni vizuri kumtukuza kwa yale amekutendea. Unamtukuza kwa yale ambayo amekupitishia. Unapomtukuza, unapomuinua, unapomwambia yale yote ambayo ametenda, hata naye kama Mungu anajua hakika limetenda. Haleluya. Kwa sababu kumbuka, yeye alituumba na yeye hakuumbwa. Haleluya. Kwa hivyo kuna ukuu tunapompongeza, tunapomuinua, tunapomwambia mambo makuu. Tulisikiliza mtoto mmoja alipokuwa ni Mwisraeli, alikuwa anaimba ukuu wa Bwana kupitia Psalms. Na sana sana ukiangalia kitabu cha Saburi, mambo mengi ni ya kumshukuru. Kwa sababu ukisoma utasikia kwamba na kushukuru Bwana kwa sababu fadhili zako ni za milele. Haleluya.
fadhili zako ni za milele. Unapoendelea ukisoma kitabu cha Zaburi, utaona mambo ambayo Daudi alipokuwa akiyanena kupitia ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama si Bwana kuwa upande wangu, Israeli na aseme adui angetumaliza tukiwa hai. Haleluya. Amen. Kama si Bwana kuwa upande wetu, korona ilipoingia Kenya, wapendwa, tungekuwa hai? Uoga ulituingia. Lakini tukiwa na huo uoga, tukamkimbilia Mungu, tukamlilia, naye akasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema tunapoenda mbele za Bwana, kwanza mwambie matendo yake ambayo ni makuu. Haleluya. Na unapomwambia matendo ambayo ni makuu, ya pili unaanza kutubu. Haleluya. Umemuinua Bwana. Ninakushukuru Bwana. Kuna wimbo napenda sana ambao unasema I surrender all. I surrender my family. I surrender my thoughts. Anything that I have, I surrender to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapoenda mbele za Bwana, unaanza kukiri dhambi na makosa yako. Kwa sababu sisi zote ni watenda dhambi na wenye dhambi. Dakika na masaa unawaza vibaya. Haleluya. Wakati mwingine mtu anapita hapo, unamjaji. Na unapomhukumu, hujamhukumu na njia ambayo inafaa, lakini umemhukumu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine sisi wanguka katika majaribu, tunatenda dhambi. Haleluya. Wakati mwingine mtu anaweza kukutembelea, anakuambia na fulani unamuonanga aje, unaingia katika masengenyo ama dhambi ya masengenyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine tunatenda dhambi bila kujua. Na tunavyosema, tunaposema kwamba sisi si wenye dhambi, tunajidanganya. Na tunamuita Mungu muongo. Haleluya. Kwa sababu ni neno lake limesema ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tusome neno katika 1 John Yohana wa kwanza moja. Yohana wa kwanza, 1 John 1, 9, ama waraka wa kwanza wa Yohana moja mstari wa 9. Na ningetaka tuanze hapo 8. Neno linasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tuwamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo dakika na masaa sisi hutenda dhambi. Kwa hivyo unapoenda mbele za Bwana, kwanza umemuinua kwa matendo yake. Umemuinua kwa yale ambayo amekutendea. Umemtukuza kwa yale yote ambayo ametenda, kwa sababu yeye hawezi jitukuza, ni kweli? Yeye atasema ya kwamba hakuna Mungu kama mimi. Hawezi. Haleluya. Mimi ndio nafaa kumwambia hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kimbilio kama wewe. Hakuna anayeweza kutengeneza njia mahali hapana njia kama wewe. Hakuna anayeweza simamisha ukuta upande huu na upande huu na utengeneze njia. Haleluya. Ninapomwambia matendo yake, ninapomuinua, ninatubu dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninapotubu dhambi zangu, dhambi ambazo ninajua, dhambi ambazo nisizozijua, dhambi ambazo nilitenda bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambia Bwana, nitakase yote, nioshe, nikaweze kukubalika mbele zako. Nitakaze na ili niwe kiumbe ambacho unataka, ambacho kitakupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokiri dhambi, unapotubu mbele zake, Bwana anasikia na anatutakaza. Haleluya. Amen. Alafu ninaingia kumshukuru.
Haleluya. Unaingia kumshukuru. Na niposa unaona ya kwamba wakati unapoenda kuomba hautakosa maneno. Haleluya. Unapoanza na kumuinua, unarudia kukiri, alafu unaanza kumshukuru. Si hata wana hawa itaendelea. Hata unaweza enda 2 hours, 3 hours. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoenda kuanza kumshukuru na kumuinua, unaingia kuanza kukiri, unaanza kumshukuru sasa. Haleluya. Unamwambia Bwana ni asante kwa uzima wa mwili ambao umenipa. Ni wengi ambao ni wagonjwa, lakini mimi niko na uzima. Haleluya. Unaanza kumshukuru na kumwambia Bwana, asante kwa uhai ambao umenipa. Kuna wengine wamelazwa ambao hospitalini. Asante kwa sababu ya pumzi ambao umenipa. Wengine wananunua pumzi. Si ni kweli? Si wako ma hospitalini? Wanaongezewa pumzi na ni ya pesa. Lakini haujampa Mungu chochote na unapumua. Haleluya. Hujampa Mungu chochote lakini unapumua vyema, hauna shida yoyote. Kwa hivyo unapoingia, jambo la tatu, kumwambia ni asante kwa pumzi, kwa uhai, kwa uzima wa mwili, kwa yale ambayo amekutendea, ukihesabu moja baada ya lingine. Haleluya. Hautakosa maneno ya kumwambia Mungu. Uko na mavazi, wengine hawana. Haleluya. Kuna mtu hata hana kiatu na anatembea, lakini wewe uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mahali pa kulala. Kuna mwingine hana mahali pa kulala. Ukienda huko kwa street Nairobi, utapata mtu amepanga makaratasi mahali na analala hapo. Hana mahali pa kulala. Lakini wewe uko na mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoingia kumwambia Bwana ni asante, unamshukuru kwa yale yote ambayo amekutendea. Unaanza kumshukuru, hautakosa maneno ya kumwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopata maneno ya kumwambia Bwana akiwa juu mbinguni, ulianza na kumsifu, ukarudi ukakiri, ukaanza kumpa shukrani ya yale ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia mahali pa kumwambia Bwana, ninataka hiki. Atakosa kusikiliza. Haleluya. Ningetaka tusome neno katika Wathesalonike wa kwanza. First Thessalonians 5:16. Thessalonians 5:16. Ama Wathesalonike wa kwanza 5:16. Neno linasema ya kwamba, amen. Neno linasema ya kwamba, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tushukuru kwa kila jambo. Wakati mmoja nikaenda mahali kulikuwa na matanga. Nafikiri nishawaambia tena. Na Bwana akanipa neno ya kwamba, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Haleluya. Katika matanga, na Bwana amekupa hilo neno. Na nilipohubiri hilo neno, na nikalihubiri vile Bwana, jinsi Bwana alivyonisaidia. Nilipoenda nyumbani nilikuwa nauliza Mungu, umenipa neno mahali ambapo kuna kilio, nikawaambia wafurahi katika kila jambo. Neno hapa limesema ya kwamba, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hivyo hata kana kwamba kuna mapito unapitia, unafaa kumshukuru Bwana. Haleluya. Katika mapito ama katika ugumu na shida na majaribu ambao unapitia, kuna wakati wa kumshukuru Bwana. Umwambie Bwana, sina kasi,
Na ninakushukuru kwa sababu unajua ya kwamba mimi nina mikono umenipa ya kufanya kazi. Umenipa elimu ambayo niko naweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru kwa sababu hauna kazi, unapoanza kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu niko kwa nyumba, si kana kwamba mimi siwezi kufanya kazi. Haleluya. Lakini ninaweza fanya, lakini sina kazi. Haleluya. Na ikafika wakati mmoja nilikuwa katika nyumba na sikuwa kazi. Nilikaa kwa nyumba miezi tatu. Lakini kila siku nilikuwa namwambia Mungu, Mungu ninakushukuru. Mimi si mvivu. Haleluya. Na mimi si ati nimekataa kazi, lakini hujanipa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaposema tufurahi kila wakati, hata tunapoomba, tunapomshukuru na furahi unamwambia Bwana, niko mahala hapa kwa sababu sina kazi. Niko katika hii nyumba kwa sababu Mungu haujanipa kazi niende nikafanye. Bwana Yesu asifiwe. Nimetafuta kazi, nimekosa, lakini niko mahala hapa nikikushukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia Bwana ni asante kwa sababu sina mtoto. Baba, si kana kwamba sitaki mtoto. Ninataka mtoto. Ninaweza mnyonyesha, lakini hujanipa mtoto. Lakini ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu nimekugojea kwa wakati mwingi, kwa miaka mingi. Nimeleta ombi langu kwako na nimekugojea Bwana, na hata sasa ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unamshukuru kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia ni asante kwa hali ambayo unapitia, unamwambia ni asante Bwana. Nimetafuta mume nimekosa. Haleluya. Niko mahala hapa si kana kwamba niko na sura mbaya. Sura yangu ni nzuri Bwana, kwa sababu umeniumba kadri na mapenzi yako. Umeniumba kadri na wewe, kwa mfano wako. Mimi nimeumbika kama wewe Mungu, na niko hapa sina mume. Unamshukuru. Haleluya. Amen. Na unapoendelea kumshukuru, unamwambia Bwana, sina mke. Nimetamani kuwa na mke, lakini sina. Sijapata. Haleluya. Unamshukuru kwa yale yote ambayo unaweza kumshukuru. Na unapomshukuru bado anasikiliza. Haleluya. Kwa sababu ulianza kumuinua. Na wakati ulipoanza kumuinua, akasikiliza ni nani huyo ambaye ananiinua. Na alipotega masikio ya kusikiliza ukimuinua, akaona ya kwamba umetubu dhambi na makosa. Na hapa sasa unaanza kumshukuru kwa yale yote ambayo amekutendea. Unamshukuru kwa sababu hauna chakula. Si kana kwamba hutaki kukula, hujafunga. Haleluya. Hujafunga huko kwa maombi, lakini hauna chakula ya kupatia watoto. Unamwambia Bwana, ni asante. Katika hii nyumba haina unga. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndio unajua sababu. Katika hii nyumba yangu hakuna chai. Watoto hawatakunywa chai asubuhi ya leo ni kwa sababu haujanipea. Unaanza kumshukuru. Niko na biashara Bwana, nimefungua na wateja hawajakuja. Nilitarajia niuze 1,500, lakini nimeuza 2,000. Ninakushukuru Bwana kwa hayo. Unaanza kumshukuru. Unamshukuru. Unamshukuru Bwana kwa sababu umeajiriwa. Kuna wengine wanatafuta kazi na hawajapata. Wako na elimu ya juu kukushinda, lakini uko kazini, umepata kazi. Unaanza kumwambia Bwana, ni asante. Kama uko shule, unaanza kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninasoma. Niko katika darasa, niko katika shule, ninasoma. Kuna watoto wametaka kusoma na hawana mtu wa kuwapeleka shule. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kumwambia Bwana, ni asante. Unamshukuru kwa mambo ambayo amekutendea na yale ambayo unapitia. Bwana angali anasikiliza. Haleluya. Na anapoendelea kusikiliza kwa yale yote ambayo umemshukuru, unapoangalia ya kwamba hakika hauna kazi, unamshukuru. Hauna mtoto, umemshukuru. Hauna chakula, unamshukuru. Hauna elimu, unamshukuru.
unamshukuru. Hallelujah. Unaanza kumshukuru, kumshukuru, kumshukuru. Unapofika kumuomba mambo ambayo unataka, bado anakusikiliza. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unafika sasa kumuambia mambo ambayo unataka. Hallelujah. Ulimshukuru kwa sababu hauna kazi. Sasa umefika mahali pa kumwambia ninataka kazi. Unamwambia Bwana ni asante kwa sababu bado ni kukojea. Na sasa hivi ninahitaji kazi. Bwana sitaki kukaa kwa nyumba tena. Ninataka kuondoka nikafanye kazi kwa mikono miwili ambao umenipa. Ninataka kuondoka nikafanye kazi, nifungulie njia na unielekeze ni wapi nitakaenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapokuwa ukimwambia mahitaji yako, ni kwa sababu alianza kusikia ukimuinua, akasikia ukitubu, akasikia ukimshukuru, hakika Bwana atatenda muujiza. Hallelujah. Hata kosa kufungua njia, kwa sababu amejua ya kwamba unapoanza hauanzangi na kumwambia ninataka kazi. Hallelujah. Si hivyo ndivyo tunaenda kumwambia Bwana? Tunapoenda mbele za Bwana tunamwambia nini? Asante Bwana, ninakuomba unipe kazi. Nimechoka kukaa kwa nyumba. Lakini haukuanza pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ambayo unapitia, Bwana anataka uwe na wakati wa kutafuta vijinsi ya kumwendea. Haleluya. Ningetaka tuone neno katika Wafilipi 4. Philippians. Wafilipi 4. Wafilipi 4 mstari wa 4. Najua mnaijua sana sana. Haleluya. Neno linasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba haja zetu zijulikane na nani? Haleluya. Unafurahi katika hiyo hali ambayo uko? Umemshukuru Bwana? Hapa imefika wakati wa kumjulisha haja zako. Na unapofika mbele zake unamwambia Bwana, hii ndiyo haja yangu. Hili ndiyo hitaji langu. Kwa sababu tunapoenda mbele za Bwana, tunaweka mahitaji mingi. Tunamwambia mahitaji, anashindwa ni gani ataanza nayo. Haleluya. Si kuna hitaji ambalo uko nalo. Na hilo ndilo limekuwa hitaji lako. Na haya yote mambo matatu tayari umefanya. Sasa leta hitaji lako. Mwambie Bwana, hili ndilo hitaji langu. Bwana, ningetaka kusoma. Ningetaka elimu. Ningetaka unitendee. Mwambie Bwana, hii ndio hitaji langu. Na unapolileta ni hitaji ambalo linajulikana. Ni hitaji ambalo umemngojea Bwana. Haleluya. Ulimshukuru kwa sababu ulikuwa na hilo hitaji. Ukamwambia jana, hakukutana nayo. Leo umekuja, umemshukuru kwa sababu ya hiyo hitaji. Sasa umeileta mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoileta mbele zake, Bwana ni mwaminifu. Kwa sababu amesema ya kwamba haja zetu na zijulikane na Mungu. Nisiende kumjulisha Esther haja yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisiende kuambia Esther hili ndilo haja yangu, lakini nimjulishe Mungu ambaye anaona sirini.
Kwa sababu hata kabla nitamke hilo haja na hilo hitaji, yeye mwenyewe anajua. Haleluya. Na kwa sababu yeye mwenyewe anajua, anagojea nini? Nilitaje. Na napogojea nilitaje, ninapolitaja kwa sababu ni hitaji langu, anasikia akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu anasikia, atatimiza. Ningesaka tuangalie neno katika Danieli 9:18. Danieli 9:18. Mamjulisha Bwana mahitaji. Haleluya. Danieli 9 18. Neno la Bwana linasema hivi: E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fukua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rehema za Mungu wetu ni nyingi. Kwa hivyo tunapotoa hitaji letu mbele zake, anasikia. Na kupitia rehema zake anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia neno la Mungu, niliona ya kwamba Solomon akiwa mwana mtoto wa Sauli wa Daudi, alikuwa baba yake alipochukua ufalme badala ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiku huo alipokuwa katika maono, Bwana akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Kwa sababu alitoa dhabihu ikamfurahisha Mungu. Na katika dhabihu ambayo aliyoitoa ikamfurahisha Mungu, Mungu akamuuliza, ungetaka nikutendee nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametoa dhabihu. Mpendo, umetoa dhabihu, umemtukuza Bwana, umemuinua, umetubu, umemshukuru. Sasa hapa ni mahitaji. Haleluya. Na katika hitaji lake Solomon aliambia Mungu ya kwamba, ningetaka unipe hekima. Haleluya. Unipe hekima ya kuwaongoza wana wa Israeli. Haleluya. Si alikuwa na utajiri mwingi? Angeitisha security, lakini hakuitisha security. Akusema ya kwamba, unizuie maadui zangu wasikuje, unizuie unipiganie. Alisema ninataka nini? Hekima. Na Mungu akamwambia ya kwamba, umeomba vyema. Haleluya. Amen. Umeomba vyema, na akampa hekima kupita watu wote. Haleluya. Ombi lingine nilipokuwa nikiangalia ni katika Jabezi alipozaliwa, na mama yake akampa jina ya Jabesi likiwa linamaanisha uchungu, kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Jabesi alipojua ya kwamba mimi ninaitwa uchungu, na niposa ninapitia mambo haya ambayo ninapitia, na alikuwa honored by God. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alijua jambo moja, akajua siri ni kuomba Mungu. Akamwambia Mungu, ninaomba uniondolee uchungu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unipanulie mipaka, na mkono wako uwe pamoja nami, nisitende dhambi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana ni wema. Akamwambia ya kwamba, ningetaka tusome hili neno katika Second Chronicle. Sijui nani yako
First Chronicles 4. First Chronicles ni mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati ine. Nataka tusome hapo 9 na 10. Neno linasema hivi: na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamae akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunisidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Bwana akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kisungu inasema vizuri sana, that your hand shall walk with me. Hallelujah. Ya kwamba mkono wako usiondoke, utembee pamoja nami, na ili unizuie nisitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ama nisimfanye mtu asikie uchungu, nisitende dhambi na kumfanya mtu asikie uchungu. Ni mara ngapi tunafanya watu walale wakilia kwa ajili yetu? Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, Yabesi akaomba vyema na Bwana akamjalia. Hata nasi tunapopitia yale ambayo tumesema, tunapoenda kuambia Bwana ombi letu na hitaji letu, Bwana atasikia na atatutendea. Haleluya. Na kwa sababu atasikia na atatutendea, tutasimama watu wa kushukuru Mungu na kuinua jina lake kwa sababu ya makuu ambayo atasidi kututendea. Na wakati wote utaonekana mtu ambaye ameinuliwa. Siri ni nini? Nimejua siri. Haleluya. Nimejua siri. Kwa sababu wakati mwingine unaona ya kwamba tunaenda kuomba na pengine umekosa neno la kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tazama uone mtu amesimama haombi. Ni kwa nini? Amekosa njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua ya kwamba kwanza ni kumwinua Bwana na kukiri na kuanza kumshukuru, alafu umwambie haja yako, Bwana atakosa kusikia? Haleluya. Utakosa maneno ya kumwambia Mungu? Hautakosa maneno, kwa sababu uko na jambo la kumwambia Mungu, uko na neno la kuongea na Mungu wako. Mungu ni rafiki wako wa karibu, ni muumba wetu. Kwa hivyo unapopata wakati wa kuongea na yeye, ongea na yeye bila kusikiliza huyu anasema nini. Haleluya. Usisikilize jirani yako anaomba namna gani ama anaongea namna gani. Wewe uko hapo na biashara yako ni wewe na Mungu. Haleluya. Umekuja kukutana na Mungu wako, umekuja kuongea na Mungu. Mwambie bila kusikiliza jirani ama atasikia. Wacha asikie. Kama yeye hana jambo la kumwambia Mungu, wacha asikilize. Kama yeye alikuja kunisikiliza, wacha aendelee. Haleluya. Lakini wewe umekuja kukutana na Mungu, kwa hivyo anza kuongea na yeye, anza kumuinua, anza kumuomba akusamehe na kumshukuru, alafu mwambie hata yako. Haleluya. Utapata utakapokuwa ukiendelea kuomba, wengine hata wamemaliza na wewe unaendelea, kwa sababu uko na maneno mengi ya kuongea na Mungu, uko na mambo mengi ya kumjulisha. Na kila wakati unapoenda mbele za Bwana ukiwa na mpangilio wa kumwambia jambo, atasikia. Haleluya. Na kama uko na wakati wa kuomba, ukimaliza kumwambia haja zako, sasa anza kuombea wengine. Haleluya. Hiyo ya kuombea wengine inaitwa intercession.
intercession. Yani unaombea mwingine. Unaanza kubeba mwingine na kumuombea. Sana sana inapatikananga na wachungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wamechukua mzigo wa kuwaombea. Haleluya. Lazima mchungaji aombee watu ambao wako nao, washirika wote. Na wakati mwingine akiwataja majina kwa majina. Haleluya. Na niposa unaona wakati mwingine nikikosa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuuliza fulani yako wapi? Kwa sababu nimemuombea, ninamjua na jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema wakati unapomaliza kuomba hayo, sasa anza kuombea wengine. Ombea wengine. Ombea mahitaji yao. Haleluya. Na ukitenda, Bwana atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua ya kwamba tukiomba vyema, tukiomba vyema kadri na mapenzi ya Mungu, Bwana atasikia na Bwana atatutendea. Kwa sababu hatujakuja katika nyumba ya Mungu tushindane. Haleluya. Kila mmoja amekuja akiwa kwa laini yake. Na kama vile tumeambiwa kuna vipawa, Bwana ataendelea kutupa vipawa katika kuombea kwako. Hapo ndipo utajua kwamba mimi ni muombezi. Kwa sababu wakati unapoingia laini ya muombezi, unaenda sana, unaenda deep, unaenda zaidi. Haleluya. Wakati unapoingia katika laini ya uombezi, unajipata unaombea watu, unaombea watu, unaombea. Hapo ndio unajua hii na mimi ni intercessor. Haleluya. Hapo ndio unaanza kujigundua, kumbe niko na kipawa cha uombezi. Kwa sababu ninaombea huyu, ninaombea huyu, ninaombea huyu. Ni unasikia haukati maombi. Unaendelea kutaja na kutaja na kutaja na kutaja ukiwaombea. Unaanza kujua kipawa changu ni cha uombezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tusimame. Na hiyo ujipeleke mbele za Bwana. Maombi, kuna aina nyingi sana za maombi. Leo tumetaja ine peke yake. Kunazo nyingi za maombi na jinsi unavyofaa kuomba. Na kwa sababu leo Bwana alikuwa anataka tujue aina hizo ine. Na hivi unapoenda mbele za Bwana unaanza nazo. Na unapoanza nazo, Bwana anaendelea kutenda na anaendelea kukutendea na kukufungua na kukufungua zaidi. Na hivi unajipata ya kwamba uko na mzigo ndani yako wa uombezi. Uko na mzigo. Sasa si haja yako ina unaombea. Sasa umefika mahali unaombea mwingine, unaombea jirani, unakumbuka hata kila mmoja. Unajipata unaombea kanisa mzima, unaombea serikali. Sababu Bwana ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hautakosa wakati, hautakosa maneno ya kuomba mbele za Bwana. Hautakosa jambo la kumwambia. Lakini wakati wote utakuwa uko na maneno ya kumwambia, uko na mambo ya kumwambia, uko na jambo la kuongea na yeye kila wakati na kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wengine, kuna wakati nilipokuwa nafanya kazi ya sales, ama nilikuwa nauza manguo, wacha niwalete karibu. Nilikuwa naombea manguo nikitoka kwa nyumba. Nikienda kuuza, kabla nifikie customer mahali wako, naambia Mungu, ninaomba watakapoziangalia, watakapozitazama, ziwapendeze na wanunue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakika tulikuwa tunaenda na mama mwingine. Tunauza zote nilikuwa nimebeba, nilikuwa nauza zinaisha. Paka ananiuliza, unatumia kamote? Si unionyeshe hiyo dawa unatumia. Haleluya. Dawa ilikuwa nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, chochote unachofanya, mjulishe Mungu kupitia maombi. Wacha akakuone, wacha akutangulie kwa sababu umemuomba. Wacha akutangulie kwa sababu umemjulisha. Na hakika hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa shuleni unapofanya mtihani wako, ambia Bwana, ninataka unipe hekima na kuelewa kila swali, nikalielewe sawa, na ili nikaweze kujibu vinavyostahili. Na hakika utakaposoma kila swali utaelewa na utajibu vilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ngetaka ujipeleke mbele za Bwana. Unajijua jinsi unavyokuwa ukienda mbele za Bwana. Kama kuna jambo Bwana amekufunza siku ya leo, mwambie Bwana ningetaka kutumia hiyo njia. Ningetaka ukanene nami. Mwambie Bwana asidi kukufunulia zaidi jinsi ya kuongea na yeye. Kwa sababu unapojua kuongea na yeye, kucommunicate na yeye, Mungu naye yeye ni wafadhili nyingi na rehema zake ni nyingi. Anajua mahitaji yetu, anaona mioyo yetu, anaona sirini, na chochote tunachoenda kumwambia anajua na anasikia. Na Bwana atatenda. Jipeleke mbele za Bwana. Nenda na Mungu wako. Mwambie Bwana, nielekeze, nisaidie kukuomba jinsi ipasavyo. Ninapokuja mbele zako, nikapate maneno ya kuongea na wewe, nikapate njia ya kuongea na wewe. Nielekeze Roho Mtakatifu, kwa kuwa mimi sijui kuomba, na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wangu wa kunifundisha kuomba, ukanifundishe jinsi nitakavyokuja mbele zako. Thank you, Jesus. Father, we thank you, dear Lord Almighty. I glorify your name, Jehovah Nissi, because you are worthy. Oh, Lord Almighty, you know each one of us, oh, dear Lord Almighty. And the way we come before thee, oh, God Almighty, you know, Father. I worship your name, oh, Jehovah Nissi, this afternoon, oh, God. Because you are worthy, oh, Jehovah Jireh. Because you are able, Jehovah Master. Oh, Lord Almighty, you know us, oh, Jehovah God. You know what, yes, I can't tarababuria. Uli meziki nteri na ilaika Jehovah Jira. Mungu ishiye milele unatujua na majina yetu. Unatuelewa vyema baba yetu. Hakuna jambo linalofichika mbele zako. Na hata mchana wa leo unatuona na unatujali. Mchana wa leo unatujua baba yetu. Asante Mungu ishiye milele. Asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Asante kwa kuwa mahali pasipo njia wewe utengeneza njia. Asante Mungu ishiye milele. Mahali tumefika mwisho baba, wewe unaanza pamoja nasi. Mungu ishiye milele tunasema ni asante. Asante, asante baba yetu. Asante Mungu ishiye milele. Asante kwa ukuu wako baba. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mungu ishiye milele. Asante kwa kuwa unatujali. Unatufikiria mema mchana wa leo. Unatupenda Mungu ishiye milele. Na upendo ulio mkuu jinsi hii. Tazama hata ukamtoa Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa ajili ya upendo ambao umetupenda. Asante baba yetu. Asante Mungu ishiye milele. Wakati Jehovah Jireh, tunataka kulitukuza jina lako. Tunataka kukuinua baba. Mchana wa leo Mungu ishiye milele. Kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya upendo wako baba. Tukisema ni asante kwa kuwa unatupenda. Asante baba yetu. Asante Mungu ishiye milele. Asante, asante Jehovah. Nizama aja na mahitaji ya mioyo yetu. Mbele zako mchana wa leo. Jehovah Mungu unajua lolote ambalo tunalohitaji. Asante baba yetu. Asante Mungu ishiye milele. Asante Jehovah Jireh. Asante baba yetu. Asante baba zaka ya tarababuya. Umezeke nteri na ilaika Jehovah. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Umasi ya raika glory. Yes Jehovah Nisi. Yes my father. Umezeke nteri na ilaika. Yes Jehovah riba zanda baba uya. Masi ya raika glory. Yes my father. Yes Jehovah Nisi. Umasi ya raika glory. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. That is who you are. Thank you, Lord Almighty. Baba yetu na Mungu ishiye milele. Kuna haja na mahitaji mbele zetu. Kutana nayo mchana wa leo. Father, meet with our needs, oh dear Lord Almighty. Every one of us has a need, oh Jehovah Jireh. Every one of us has a need, oh dear Lord Almighty. Only the one who can meet you, the one needs, oh God Almighty. Father, you know our petitions, oh God Almighty. And whatever we need from you, Jehovah Jireh. For you such is our minds and our hearts, oh God. And whatever that Jehovah Jireh we need, you know, Almighty Father. Whatever we lack, oh Jehovah Jireh, you know, Almighty Redeemer. And this afternoon, Almighty Jehovah, we ask you to meet you, the one needs, oh God. Me, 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 me
Yes, Father, promise, yes, Jehovah, light of the darkness, my God, thank that you, is who you are. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, we thank you and we exalt your name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord. Ningetaka kuomba na watoto ambao wanarudi shule, wazazi mko hapa, naweza akilisha watoto wenyu. Uko hapa hauna karo, haujui watoto watarudi shule namna gani. Oh yes, Lord. Mungu ndiye upeana. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord Almighty. Thank you, Jesus. Oh, Kantari Nairaika Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Raika Jehovah Master Abazika. Uko hapa? Mtoto anatakana kurudi shule, hujui atarudi namna gani. Hauna karo. Our Father is our provider. Anaona siri yetu, anaona mioyo yetu. Anajua unahitaji karo na hauna karo. Na hakika una karo. Rimazia raika glory ribakuta rabazia. Raika master idai kunta raika Jehovah nisi. Master idai. Yes, Master, Ribakunta Rababuri, Raika Jehovah. Rinai Raika Gruri, Ribakunta Rabasia, Raika, my Father. That is who you are. Kuna watu wawili wako hapa? Two people. Two people. Watu wawili. Thank you, Jesus. Urabazika yata. Hawana karo ya kurudisha watoto shule. Father is able. Na Bwana anasema kwamba anaenda kuwapa karo. Anaenda kutenda muujiza kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anaenda kutenda muujiza. Sijui ni muujiza wa aina gani anaenda kutenda. But he is faithful. And whatever he promises, he fulfills. Father, I thank you and I glorify your name. Father, I thank you and I glorify your name. Yes, Jehovah Master. Your children are before your presence, O God Almighty. And because you are here, dear Lord Almighty, you can search their heart and their mind, O dear Lord Almighty. And you know whatever they need, O dear Father. Those two, Jehovah God, that you have said they don't have school fees, O Father. And they are before you, O God Almighty, O Ramazika Yantarababuria. Reka Jehovah Nishiri Bashanda Rababuria Ramazai. Yes, Lord. Yes, Master, Ibazika Yantarabi. You know them, Jehovah Master. And because you search his heart and mind, O Father, meet with them, O Jehovah Jireh. Father, provide for them. Open your windows of heaven, O Father. Send your angels, O dear Lord Almighty. My Father, to come and attend them, O God. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Mighty name of Jesus, holy Mazanda Rababuria. Oye Nairia Raika Glory. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Father, you're going to provide. You're going to provide for them, O Jehovah. And they will testify of your miracle, Father. They will honor you, Jehovah Jireh, with your testimony, O God. They will honor you, Father, with your testimonies, O Father, for what you are going to do for them, O Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Asante mugushe milele. Mbele zako Jehova Mungu. Kuna wazazi na wanafunzi ambao wanarudi shule wiki ijayo. Mungu ishie milele unawaona. Unawajali na unawapenda baba yangu. Mchana wa leo Jehova Jire, na wakabidhi wanafunzi wote mikononi mwako. Hata wale ambao wameakilishwa na wazazi wao mahala hapa. Baba yangu ninawainua mbele zako. Ukawafiche chini ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Baba yangu ukawaondolee magonjwa ya kila aina. Ukawafiche chini ya mwamba. Ukawasingire na damu ya Yesu Kristo. Mahitaji yao unayajua. Ukawatendee baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yao Jehova, ukakutane nayo ukiwatendea. Ukakutane nayo ukiwatendea katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu wanahitaji karo, ukawape katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanahitaji transport ya kwenda shule baba, ukawape Mungu ishie milele katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea viva kutoka juu mbinguni baba, rehema yako na neema na kibali chako kikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hata shuleni baba yangu, ninaomba kibali chako juu ya watoto hawa baba katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu kibali chako kikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Jidhirisha ya kwamba hawa ni watoto ambao wako na kibali. Hawa ni watoto ambao baba umewaficha chini yako na ndani ya damu ya Yesu Kristo, na wasingira na moto wa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wao na wasingira na moto wa Roho Mtakatifu. Baba yangu ukabariki njia ya mapato yao, na ili wakapate zaidi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa unaenda kutenda, na katika jina la Yesu Kristo unaenda kutimiza. Asante Mungu ishie milele. Baba yangu na Mungu ishie milele. Tizama huyu ambaye hana rent. Jehova Jireh unamuelewa vyema. Amekosa pesa ya kulipa rent. Father, you know him, you know her, Papa. Uri na maziki yantari na iraika Jehova. Yes, Lord, umaite ni mazika yantarabi. Jehova unamuona na unamuelewa hana rent. Njia yake ya mapato imefungikana. Mufungulie njia ya mapato baba. Akapate ya kula na kunywa na ya kulipa renti baba. Na asikose Jehova Chire. Asije kupungukiwa na kukosa ya kulipa renti Jehova Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Tenda muujiza baba. Yes Lord Almighty. Yes Lord. Kuna huyu ambaye anaumwa na mguu. Jehova Jireh anaumwa na mguu. Anaumwa na mguu baba. Mguu wake wa kushoto unauma. Mguu wake wa kushoto unauma baba. Kuanzia morikanta linaeraika my father. Ninaomba ukamguze na kumponya baba. Muguze baba, muondolee uchungu. Nataka poshuhudia nguvu na uwezo wako na uponyaji wako. Sifa na utukufu zitakurudia. Asante kwa kuwa umemtendea. Asante kwa kuwa umemtendea. Asante kwa kuwa umetenda baba. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu ishie milele. Baba wetu na Mungu ishie milele. Kila mmoja ambaye yako na hitaji mahala hapa ni mikononi mwako. Na muinua kwako ukakutana na hitaji la moyo wake baba. Kwa kuwa wewe ndio ukutana na mahitaji yetu. Kupitia baba yetu maombi ambayo tunaomba mahala hapa. Kutana na hitaji lake na ukamtendee. Na Mungu ishie milele, utakapomtendea sifa na utukufu zitakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Promise keeper, I don't know who God is. My God, that is who you are.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana wabariki na watende mema. Wewe ambao hauna rent, Bwana anaenda kukupea rent. Kuna wawili Bwana ameona ya kwamba hawana school fees, hawajui watatoa wapi. Na wiki hii ambayo imeanza kesho, mtoto anahitajika shule. God is going to provide because he's our provider. I don't know which way, but God is going to use. Lakini amehakikisha ya kwamba anaenda kupeana. Hallelujah. Kwa hivyo, usijisumbue kwa jambo lolote. Mwambie Bwana, wewe ndiye uliahidi, wewe ndiye ulisema, ni wewe ninagojea. Na Bwana atatenda, atatimiza. Bwana wabariki sana.